السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, baadakum shukuru alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mtazamaji katika kipindi ambacho kwamba tuzungumza faida ambazo kwamba zapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na masala ambayo kwamba yafungamana na Ramadhan na saum. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumza fadhila au faida zinazopatikana katika Ramadhan. Insha Allah leo tutashika hili neno saum. Saum ni nini? Saum utuambia maulama kwa lugha ni al-imsak, ni kujizuia. Ndo pale utakapoona mtume Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim akisema kumwambia nana Maryam alipokuwa yeye ameshika ujauzito wa mtume Isa akawa ahofia nikienda mjini watu watashangaa, lakini ikawa siku yake kuzungumza anyamaze, akamwambia faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Watakapokuuliza watu fa imma taraina min albashari ahada, utakapokutana na mtu akakuuliza chochote, faquli wewe sema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetia nadhiri ya kufunga. Alikuwa amefunga nini? Falan ukallima alyawma insiya. Alikuwa amefunga kutozungumza, yani kuzungumza, alikuwa amefunga kuzungumza, yani hatozungumza na yoyote, kuonyesha sawm ni kujizuia kilugha. Ama kisheria al-imtina'u 'anil akli wa shurb, ni mtu kujizuia na kula na kunywa na kuingiliana mchana wa Ramadhani akamuingilia mke wake wa halali, vile vile na kujizuia 'anil mufattarat, na kila ambacho kama ni chenye kufuturisha. Min tulu'i fajri sadiq, inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka inapozama jua. Hii ndo taarifu kwa ufupi ya saum kisheria, yani mtu akajizuia na kula na kunywa na jimaa na kila ambacho kwamba ni chenye kufuturisha mchana wa Ramadhani, kuanzia inapoingia alfajiri ya kweli mpaka inapozama jua. Hii ndio saum maana ya kisheria. Ama saum ni ibada ambayo kwamba ni muhimu na ni ibada ya faradhi ambayo kwamba tumefaradhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mloamini mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa walikuwa kabla yetu, ili mupate uchaji Mungu, ili mupate kuwa na takwa. Kuonyesha ni ibada ambayo kwamba imefaradhiwa na kila mtu afaa kuwa ni mwenye kutekeleza ibada kama hii, isipokuwa watu haswa ambao kwamba tutakuja kuwaeleza mbele ni kina nani ambao kwamba si faradhi au sio wajibu wao kufunga mchana wa Ramadhani. Saum ni ibada kama tulivyosema, na ni ibada ambayo kwamba ilifaradhiwa mwaka wa pili baada ya hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ilipata kufaradhiwa ibada kama hii, kuonyesha kuwa mtume alipokuwa pande za Makka alikuwa yeye hafungi mwezi wa Ramadhan, ama alikuwa ana saum ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga, nayo ni saum ya Ashura. Sahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam Ibn Umar asema mtume sallallahu alayhi wa sallam swama nabi sallallahu alayhi wa sallam ashura wa amara, na vile vile akamrisha bisiyamihi, akamrisha kuifunga mwezi kama huu. Ama ilipokuja Ramadhan, falamma furidha Ramadhan, ilipofaradhiwa Ramadhan, turik, mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwacha kufunga saum ya Ashura, yani aliwacha kufunga kwa wajib, ikawa ni sunna mtume sallallahu alayhi wa sallam kufunga, ikawekwa ni sunna kufunga yaumi Ashura. Sasa kuonyesha Ramadhan imefanywa ni wajib kwa umma wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na kama tulivyosema imefaradhiwa baada ya mwaka wa pili mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda Madina, kuonyesha mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga takriban Ramadhan 9 katika maisha yake, na maulama watuambia
Hizi Ramadhan zote Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa siku 29 kando ima Ramadhan moja au mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku 30. Na masiku haya Allah subhanahu wa ta'ala amesema ayyaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabika, yani siku 29, siku 30 kuisha Ramadhani itakuwa ishaondoka, na ndio wajibu mtu kufunga masiku kama haya. Na ikawa ni somo twapata ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi katika Ramadhani zake zilikuwa za 29, tusiingiwe na hofu ikawa sisi labda zimekithiri kwetu 29, na labda kwa Mtume zilikuwa ni 30, yani kuonyesha fadhila iko pale pale. Ikawa wewe ukafunga siku 29 au ukafunga siku 30, fadhila au thawabu ya mwezi kama ule wa Ramadhan unaipata kwa ujumla. Fadhila ambazo kwamba zapatikana kutokamana na saumu au kufunga, fadhila za saumu zipo nyingi sana, kama vile fadhila za Ramadhan pia ziko. Tutagusia chache ili tupate kuzijua ili tusizikose fadhila kama hizi. Moja katika fadhila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ni mutafaqun alayhi, apokea sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye kwamba atafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan wa ihtisaban, afunge akiwa anayo iman na ameamini kuwa hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama vile vile wa ihtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ni gani? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake, kuonyesha unapofunga wewe unakuwa ni mwenye kusamehewa. Ama fadhila nyingine ni ile ambayo kwamba tulitaja, khulufu fami saim, ni harufu ambayo kwamba yatoka kwenye mdomo wa mwenye kufunga. Kuna harufu ambayo kwamba hutoka kwenye mdomo, usiende ukapiga mswaki ukatoa harufu kama hii. Kwa sababu gani? Atyabu indallahi min rihil misk, ni harufu ambayo kwamba yapendeza, yanukia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kushinda harufu ya miski. Yani ina fadhila kubwa sana, yani kuonyesha kuwa wewe umefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika fadhila ambayo kwamba yapatikana katika kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu junna, sawm ni kinga. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mapana na yana faida chungu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufunga ni kinga, saum ni kinga ya mambo mengi, imebeba nyingi. Kwanza ya kuzuia wewe nafsi yako, fala yarfuth wala yajhal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu asifanye mambo ambayo kwamba hayana faida, asifanye masala ya kipuzi pale ambapo kwamba atakuwa amefunga akapoteza muda wake. Wa in qatalahu, na mtu atakapotaka yeye kupigana na yeye, au shatamahu, au akamtukana mtu akapigana naye akamtukana naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi mwambie inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ni kinga, kwanza inakuzuia na nafsi yako usifanye mambo ambayo kwamba hayana faida, usiende ukataka kupigana zikakupandisha hasira. Hizi yote ni adabu ya nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inakuzuia, inakukinga na mengi, ama vile vile ya kukinga pia na magonjwa. Leo tumeona madaktari wakituambia mtu anapofunga kuna faida nyingi ambazo kwamba anapata. Mtu ameenda hospitali anaambiwa funga siku kadha wa kadha. Kwa sababu gani? Saumu ina faida chungu mzima na ni kinga pia ya magonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni mengi na yana fadhila chungu mzima. Ama katika faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa kuna mlango hasa wa pepo ambao kwamba wanaoingia hapa ni wenye kufunga peke yake. Mlango huu unaitwa Babu Rayyan. Kuna mlango haswa kwa jina la Rayyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadkhulu minhu as-sa'imun, watakaoingia katika mlango kama huu si wengine isipokuwa ni wale wenye kufunga.
na watakapoingia mlango kama huu unakuwa ni wenye kufungwa, hakuingii wengine. Yani haswa yule ambaye kwamba anafunga wana mlango wao, wataingia pale ndani upate kupata fadhila ambazo kwamba ziko kule, fadhila za janna haswa kwa ajili yao. Ama katika fadhila nyingine ambayo kwamba yapatikana katika kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi ambayo kwamba ni hadithul qudsi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna sawm, hakika sawm li, ni yangu mimi. Sawm ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kana kwamba ibada zingine si za Allah subhanahu wa ta'ala, la, ni za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu aihusisha ibada kama hii, aiweka ni yake yeye, kuonyesha kwanza kuwa imeshahusishwa ni yake, ina daraja, ina fadhila, ina utukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ana ajzibi, tena mimi ndo nitakuwa ni mwenye kuilipa. Kuonyesha ni ibada ambayo kwamba ina fadhila, wewe walipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ibada zingine hulipwi na Allah subhanahu wa ta'ala, tulipwa na yeye na ameshaeleza. Lakini saum hakujaelezwa malipo ya saum ni nini, kando na zile fadhila ya kuwa wana pepo yao mahsusi. Allah subhanahu wa ta'ala sema yeye ndo mwenye kuilipa, hii ni fadhila kubwa sana. Ama fadhila nyingine ambayo kwamba yapatikana katika mwezi kama huu au katika kufunga saum ni furaha mbili ambazo kwamba mtu azipata pale anapofunga. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kufunga lahu farhatan, ana furaha mbili, ana furaha mbili. Furaha gani na gani? Pale anapofuturu yeye ana furaha, pale yeye anapofungua, umekaa mchana mzima na njaa na kiu, pale unaposikia ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, raha, watamani maji, wachukua maji, pale una furaha. Lakini furaha nyingine iko wapi? Furaha nyingine ni pale utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonyesha yule mwenye kufunga atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kenda kulipwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kufunga ya kupelekea wewe kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila au faida chungu mzima ambao kwamba yapatikana katika kufunga. Lakini ole wako yule ambaye kwamba hatofunga bila sababu, bila, yani mtu yeye akakosa kufunga katika mwezi kama huu, hana sababu yoyote, hana lolote ambalo kwamba lampelekea yeye kufunga, akifikia kukosa kufunga akifikiria kwa mimi nitalipa tu, kwani kuna tatizo sini kulipa, la, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, man aftara, yule ambaye kwamba atafuturu mchana wa Ramadhan min ghairi ruhsatin, hana ruhusa yoyote, kwa sababu kuna wale ambao kwamba wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani kama tutakavyokuja kuona mbele katika kipindi, hana maradhi, amefuturu bila ya ruhusa au maradhi yoyote, asema lam yaqdhihi sawmu dahr, yeye haimtoshi, hawezi kulipa hata kafunga mwaka mzima, hawezi kuilipa somu kama ile. Kuonyesha ni wajibu mtu kufunga, lazima mtu afunge, na akifunga kuna fadhila chungu mzima ambazo kwamba anazipata, na akikosa kufunga yeye anakuwa katika maangamivu ambapo kwamba hawezi kulipa somu kama ile hata akataka kufunga mwaka mzima. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie somu zetu, atuwafikie tupate hizi fadhila zote ambazo kwamba zatokamana na kufunga, na atujalie tuwe wenye kuingia katika pepo yake, na atusamehe madhambi yake. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam, alhamdulillahirabbil alamin.